Unaendelea kuzitazama taarifa za leo mashinani na mie wako Loft Matambo. Takriban familia 50 zimeachwa bila makao katika eneo la Elburgon, kaunti ya Nakuru, baada ya nyumba zao kuteketezwa na moto. Mwanahabari wetu Joan Leting ametutumia taarifa ifuatayo. Ya Elburgon katika kaunti hii ya Nakuru, ambapo familia zaidi ya 50 zimeweza kulala nje kutokana na moto ulioweza kuchoma nyumba zao. Na hivi sasa najiunga na wenyeji ili waweze kutueleza ni ilianza saa ngapi na labda wameweza kupata hasara ya thamani ya shilingi ngapi. Asante kwa kujiunga nasi. Unaweza tueleza haswa ni nini kilifanyika hapa? Hapa tunasikia ni moto ilitokea mwendo wa saa 8. Angalau tu kukua si tulikuwa makazini, ni simu tulikuwa tunapigiwa. Sasa wakati tulipigiwa simu tulikuwa mbali mbali. Wakati tulifika tulikuta manyumba zetu zimeungua zote zimeisha. Lakini serikali ya kaunti ilikuja na ikatusaidia na unga na kablangeti. Lakini hata kama ilitusaidia na kaunga, watu hawana hiyo masufuri ya kupikia, vitu zao zote zimeunguria kwa nyumba. Watoto ndio unawaona wajaenda shule. Juyo mtoto lazima akienda shule ya bebe chakula. Sasa kuna kitu ya kupikia. Sasa si tulibaki tu hivyo venye unatuona. Tunasema serikali kama iko na uwezo itusaidie, hata kama ni kutujengea hizi manyumba angalau juu. Sasa hata kwenda kutafuta nyumba zingine na zimejaa, bado hiyo ni stress. Sasa si tunaomba hata kama anaweza tujengea mtu arudi tu mahali alikuwa anakaa. Si tutasikia tumetosheka na tutashukuru. Labda utueleze chanzo cha moto huu. Okay, kwa majina ni Francis Amolo Njeroge. Mimi ni babangu. Mimi jana nilikuwa narudi kazi saa 8. Mimi nafanyia kwa Team Cell Factory. Kukaa kama dakika 3 hivi. Nikienda kuchukua gari nyingine inaitwa Poroga, mguu 3. Nikasikia ile gari ya maji imeenda kuweka maji. Kashindwa ni nini? Kutelemka chini nikapata ni maji inaeko, nasikia ni moto kuna waka moto. Mimi nikajirusha kwa hiyo gari ndani. Kukuja kufika hapa hivi fiber. Naona ni area nyumbani. Hapa sasa ni nyumbani hapa. Kufika hapa hata hakuna kenye ningeokolea. Napata nyumba yetu hapa. Kwetu nyumba yetu iko hapa. Napata yote imewaka, hata singesaidia kitu yote. Sasa hata nikashindwa vile nitafanya. Babangu alikuwa hapa, kuna kenye aliokolea, ana kama venye amekwambia alikuwa anatoka Molo. Sasa kuna venye tungesaidia hata kitu moja. Kitu yenye nisaidia ni nini, kubeba mahindi nyingine, moto ilikuwa imeanza kuweka hapa chini. Nikachukua mahindi nikapeleka huko chini pale hivyo. Sasa hiyo ndio tuko nao saizi. Jana watu wa Red Cross wamekuja. Wakatusaidia na blanketi na maji chupa mbili mbili na unga mbili. Lakini hata kama walitupatia hiyo vitu, hakuna mahali pe tungezipikia, tulipatia tu majirani hapa hivi. Wapike, tukakula, tukararisha sasa hii mabati hapa hivi. Sasa ile kitu yenye ningeomba, mtu kama babangu hapa, hakuna mahali pe anaweza kwenda. Mtu kama mimi nimeona, niko na bibi, aweze akuja kulala kwangu kwa kiti. Sasa ningeomba tu wamsaidie, hata kama ni county government. Unajua tuwezi tukafikia huko national government, tunasaidiwa na county government hapa hivi. MC wetu wako ataweza kumtetea kwa governor, asaidie hao majirani wenye wanaishi nao kama huyu sasa. Mimi nilikuwa nakaa hapa 2017 ndio nilihama kwa hii nyumba. Nilikuwa nakaa kwa hii nyumba yenye tumesimama hapa saa hizi. Nikaweza kujikomborea nyumba kwangu. Hata kwangu si ati ni venye kukoseta, ni nyumba tu ambayo kama hii na imeshikana. Ateta moto ikizashika yote itaungua. Siwezi hata kuokolea kitu yote. Sasa sisi hapa Elburgon tunakaa na shida mingi sana. Labda kuna watoto wadogo ambao tumeona maeneo haya. Je, labda usiku waliweza kulala maeneo yapi? Tulifanya hivi, tuka wale watu wenye wakunguliwa, tukagawana watoto. Mtu akachukua watoto 3, mwingine 5, hivyo. Kila mtu akapata mahali pa kulala. Hao watoto, kila mtoto alikuwa na uniform. Kama hapa kuna katoka kingine kalikuwa pana uniform. Waligawana hivyo. Sasa hakuna vile tungewasaidia kitu kingine isipokuwa tu kulala. Lakini si tu kwenda kulala manyumbani. Tulirarisha hii mabati hapa hivi. Juu hata vijana hapa Elburgon na kuna kazi. Wanaweza chukua hii mabati yote wapite nayo. Sasa tukailalisha hapa hivi. Labda utueleze thamani ya vitu ambazo zimeweza kuchomeka. Kama nilivyokuwa nimesema, hapa kumeungua vitu za zaidi ya 3.5 million. Cause hawa watu kama nilivyosema, hawa ni wakulima.
wako na vitu kama unasikia kama mamboda ziliungua, wako na mambuzi ziliungua ndani, mambuzi, nini makuku, na sasa vitu za nyumba. Na hawa watu ni wapangaji, kwa hivyo kuna watu, kila mtu wako na mali yake kwa nyumba. Kwa hivyo hiyo mali iliungua. Kwa hivyo sisi tuko na ombi tu kwa serikali. And we have the message to the deputy president. One day, one time, our deputy president alikuja in Elburgon, mahali panaitwa St. Peter's Boys, na akatupromise, yeye mwenyewe na mdomo yake akatupromise, ati yakuwa siku moja atakuja na atatusaidia tu expand, cause hii area, kwanza yeye mwenyewe alisema Kasalani anajua watu wako costeged. Mashika, akatuambia yeye mwenyewe atajua venye, ata hao watu watakuwa nini, atawataftia mahari, at least wengine watokatoke, at least kama ni proti kama hizi mbili venye ziliungua hivi proti sita, ikuwe wewe ndi ukona hizi proti sita. So we sending the message to the our deputy president, ati yakuwa ya kwamba alitudanganya. Alituahidi na ni kama ametudanganya. Kwa hivyo kutoka akuje na akatuambia hivyo, hakuna hatua yote yenye amechukua. Na kama amechukua, ajaribu kuhalakisha, sababu kama angekuwa amefanya hii msiba ingefanyika. Cause one thing, kama hii nyumba ingechomeka, ingechomeka ya mtu mmoja, ingeathiri mtu mmoja. Kwa hivyo saizi tunafanya watoto, tunafanya hasara ya watoto, tunafanya hasara ya watu 50, lakini ingekuwa hasara ya mtu mmoja. Na is better we save watu wengi than one. Kwa hivyo sasa tuko na ombi to our national government, haswa to our deputy president, cause yeye mwenyewe alituahidi. So na akatuambia hivyo. Second, hii barabara, hii area yetu, hakuna, hizi barabara zetu ni mbovu. Gari inabidi, gari ya moto inazunguka ndio ikuje izime moto. Na kama barabara ingekuwa mzuri, ingepita tu shortcut penye inafaa kupita ikuje, maybe hiyo proti nyingine next haingeungua, sababu barabara ingekuwa imetengenezwa, hiyo gari ingefika mapema. Lakini kuzunguka ina take time, na moto haigojei hiyo time, inaendelea kuchoma. Unaelewa kuwa county pia ina ile idara ya majanga, labda mmeweza kupata usaidizi kutoka kwao? Kwa county government kitu tu, yani tunaweza sema kama sisi watu wa Kasarani tumeishi kuunguliwa, si hii si janga ya kwanza. Lakini to the kwa county government yetu imekuwa ya kukuja inakupea kama blanketi yenye umepewa. Ukipewa blanketi utakuja ulaze hapa penye umechomewa. So we need effort to the county government. Kwa hivyo county government ina, ikikupea blanketi inajua hiyo blanketi utalala wapi nayo, sababu haiwezi kupea blanketi ulale penye umechomekewa. So tuko tu naombi kama venye nimesema, hao watoto ukiwapea blanketi na hujaonyesha watalala wapi, hawezi kuja hapo penye palichomeka walale hapo. Uwezi wapea unga, watapika na nini? Sufuria ziliungua. Kwa hivyo huyo mtoto ukimpea unga, hakuna kitu yenye atafanya na hiyo unga. Itakuwa tu just ni kama umekuja umemchekelea. So to the county government, to the national government, we need you now, cause even you, we need us. Hali si hali katika maeneo haya ya Elburgon, lakini ombi lao tu ni kuwa serikali itaweza kuwasaidia. Kama ulivyosikia ni kuwa thamani ya mali ya zaidi ya milioni 3.5